Shem sema ukweli Shem. Shem sema ukweli. Zawadi ni nyingi sana. Zawadi si ya kesho ndugu zangu. Ndugu wa mume. Tutaongea wasamba, tutaongea. Na sisi wa mke chode. Ah ndugu wa mke roho zenu sana zijua. Kwa mke ambiwa msije mkakasirika. Lakini ndugu wa mume jamani zawadi ni nyingi. Wasamba. Ndugu wa mke. Lakini ukiacha all in all, mimi wangu nakupenda sana. Na ukiacha yote, thank you so much for everything. You are the best. Usilie sasa. Usilie. Mimi nitalia. Usilie. Bereza. Unatakiwa kumshika mwenzio mwambie nyamaza. Asilie hizi kwa kila kipasi. Au uko shamba ya kutunze na dola kunyamaza. Chanagia mkachoka, mwacha kumasamba. Mwani kumashida. Sani, kusamba masamba. Mimi binafsi na mme wangu, tulikaa, tukafikiria, tukasema, birthday hii, tufanye nini, na nini, na nini. By then, nilikuwa China, kama 2 days ago. I came back yesterday. Kuchikileza kosa? Yesterday. And today, I'm going to come to Shamsa Fodi. But I'm going to come to the farm. Banon. Renji iko hapo nje kwa Hey, brother.